batho ba se le o tsona mpalme prao tsona mpalme prao at perform live tukependa mpalme prao aweze kujiandaa pamoja na bendi yake nzima huku tukisubiri mapambano ya kutosha. Tuko na Jessica Mpinanga akipambana na Ellen kutoka Malawi. Tunakwenda mbele. Secrets out of the rain. Round three.
Yes. Kutokana na pambano lilivyokwenda, limesimamishwa na mwamuzi wetu. Kwa namna hiyo basi, mshindi wetu Simon Pendeko.